Tunafuatilia matangazo kupitia mtandao wa Twitter @PauKirobi ya TV47K. Hii ni kupashe mengi zaidi. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha usiku wa leo ambapo watu wanne wameaga dunia kufuatia mkasa wa moto katika soko la Toi katika kaunti ya Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba gavana wa Nairobi alijipata pabaya alipozuru soko hilo baada ya kufukuzwa na kurushiwa mawe na wakazi waliojawa na hasira. Wingu la moshi liligubika soko la Toi hapa jijini Nairobi kufuatia mkasa wa moto uliojiri mida ya saa 11 Jumamosi ya leo. Tulipozuru eneo la mkasa tuliwapata wafanyabiashara waliojawa na hamaki wakijaribu kuokoa bidhaa zao ambazo zilibadilika na kuwa jivu. We've lost people who come to at least try to rescue their stuff. Kama mimi jana nilikuwa nimekata t-shirt ya 20,000. Ilikuwa nimeipanga. Sasa hizo ndio ile imechomeka. Sasa unaona. Hasira na hasara ikiwa inadhihirika fika katika soko hili. Maelfu ya wafanyabiashara wakipekua pekua jivu angalau kuona kama watapata kitu. Ila hamna. Na sasa wakitaka uchunguzi wa kina ufanywe ili kubaini chanzo cha moto huo. Kabla kitu yote iendere, tunataka kujua chanzo cha moto. It spreads very fast. It's like ni kitu inamwagwa kwanza and then now the fire comes. Moto sasa hii ni mara karibu ya 4 tukichomeka, lakini hatupatangi nini jibu. Kulingana na wafanyabiashara, serikali ya kaunti ya Nairobi imewatelekeza kwani wazima moto walichukua muda mrefu kabla ya kufika katika eneo hilo la mkasa. Wengine wamekuja saa hata tumewafukuza. Tulikuwa na magari 5 ndio wanakuja watazima moto na moto imelala. Pande wake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kupitia taarifa ameomboleza na familia zilizopoteza jamaa wao na kusema kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi ilitenga vifaa vya kuzima moto mida ya saa 12 asubuhi ila vifaa hivyo vilishambuliwa na genge la wezi. Alipofika katika eneo la mkasa, gavana Sakaja alijipata pabaya baada ya kuvamiwa na wakazi waliojawa na hasira na hata kurushiwa mawe. Wakazi wakisema wamechoshwa na ahadi ambazo katu hazitekelezwi. County government ilituahidi naenda kurevoke all title deeds. Ndio hiyo kikwe soko kamili. Of which we are still waiting. Wale ambao wamesababisha hii moto au watu wote wachukuliwe hatua na washikwe. Hapo mwezi wa Juni mwaka jana, mkasa mwingine wa moto ulishuhudiwa katika soko hili la Toi. Serikali ya kaunti ya Nairobi baadaye ilipitisha sheria ya kushinikiza serikali ya kitaifa kujenga uta katika soko la Toi katika mwaka huu wa kifedha. Elizabeth Atieno, TV 47.